Amka bana, amkeni. Kuna mtu wenye tuko njaa hapa hata hatuna nguvu za kusimama. Punguza kile kingine tupumue. Tuko chope. Unafanya hivi na nini? Enda wewe kibu. Mambo hivi ya kibu. Ni bado nini tunaona? Ndio. Kibu na leo. Ndio. Nataka tusipite huko kwa sababu kuna nini kama food na ziweka hapa zinakuja food. Atatoa sawa, tunaweza zipatia pale. Ndio, kuna hiyo nini ya mti. So hii naona tuiweke hapa kwa mlango. Kama hapa. Hapa kwanza ianze kuchoma.